kwamba kungalipo na tumaini. Unaweza ukasaidika. Imekoma, wacha ikakome muda wa kuteseka kimya kimya. Jitokeze, tunapatiana nauli kutoka nyumbani, kufika kwenye hospitali. Kufika kwenye hospitali, matibabu yako yanagharamiwa. Na ukitoka hospitali, tunahakisha unapata nauli ya kurudi nyumbani. Na hautukomei pale, tunahakisha kwamba tunatembea na wewe ili uweze ukapate uponyaji timilifu.